tununulie chibi ya chwani pale, alafu chupie chwani ya juu, sawa. Sawa, sawa. Kipare bila pesa kidonda, cheki demia kona kutoka, wana nitenga Maradona. Nyeke chipo ya 50. Ah, sasa bro. Sasa bro. Ache. God have mercy upon us. Ndipo yangu ndivumza haya anaonja. Ah, umefika? Nimefika. Unisaidie simu yako nipigie mseto fulani. Sio ufanye hivi bro. Rudisha hii chipo niletee so yangu. Nirudisha chipo tena bro. Changamuka, rudisha hii chipo niletee so yangu na utapata nimeenda. Haya, unafikiria ni wao? Hey. Vipi bro? Bro. Hey. Sikuwa nataka chips. Unaweza nirudishia ile 50 yangu. Hata huko unataka? Toka hapa. Unasema hivi na umeshaka chips. Toka hapa, enda huko. Ati anakuja ati chips. Unarudisha chips kitu umekula. Wenda bwana. Toka hapa.